Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa ZTV online? Kama bado hujasubscribe, basi gusa alama nyekundu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Kwa sasa ukizungumzia ma DJ wanaofanya vizuri hapa nchini Tanzania, huwezi kuacha kumzungumzia DJ Misso Misondo. Mzee wa umepigaje hapo? Bwana DJ huyu ndiye habari ya mjini kwa sasa, amekuwa akitumia nyimbo za wasanii mbalimbali na kuziweka kwa mtindo wa singeli na kufanya watu wa enjoy na kuburudika kwa ubunifu ambao anaofanya kila siku. Sasa hapa nakuletea historia ni kwa namna gani DJ Misso Misondo alivyokutana na wazee wa Makoti, wazee wale ambao wanadansi nyimbo zake na biti ambazo wanazipiga DJ Misso Misondo. Historia ilikuwa hivi: DJ Misso Misondo alikodiwa kwenda kufanya show. Kama kawaida yake, amekuwa akikodiwa na watu mbalimbali wakiwa na shughuli, wakiwa na sherehe zao, walikuwa akimkodi DJ Misso Misondo. Sasa walimkodi kwenye kijiji cha wazee wa Mikoti kwenda kufanya show. Kwenye ile show wazee wa Mikoti walimkubali sana DJ Misso Misondo, naye aliwaelewa sana, akawapa pendekezo la kufanya nao kazi na wakakubali. Yani kiufupi damu ziliendana na wakawa wanasafiri sehemu mbalimbali kwenda kufanya show, na DJ Misso Misondo alikuwa akipewa tu mwaliko au akikodiwa sehemu mbalimbali, alikuwa akitimba nao wazee wa Mikoti na kuweza kufanya nao show. Hivyo ndivyo walivyokutana na kuendelea kufanya vizuri kwenye tasnia ya burudani, kwa kuwapa burudani watu mbalimbali ya sasa wakienda kwenye hizo show. Kwa sasa wapo Dar es Salaam na wanafanya show sehemu mbalimbali tangu walipofika pale jijini Dar, walivyopewa shamvu na majizo ya kufika Dar kwa ajili ya kufanya show mbalimbali. Sasa historia imewakutanisha wazee kwenye kazi na bado wanaendelea kufanya kazi na wanaendelea kufanya vizuri sana katika tasnia ya muziki. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakitumia msemo wao wa umepigaje hapo na kuendelea kufanya wajulikane zaidi ndani na nje ya nchi. Sasa ni bahati kwa wawili hao kukutana, DJ kukutana na madansa, afu anafanya kitu kikubwa, kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa nchini Tanzania na watu kipokea kwa mapokeo makubwa sana. Sasa sisi kama ZTV online, lengo letu ni kuletea habari mbalimbali za kiburudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu mbalimbali.